Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo, ambapo leo ni siku ya kuadhimisha siku kuu ya ukimwi duniani, na tuna taarifa hiyo kuhusiana na sherehe ambayo ilifanyika maeneo ya Mwanza kuhusiana na sherehe ya kusherehekea siku ya ukimwi duniani, na vile vile tuko na taarifa kuhusiana na kukasirishwa kwa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Bwana Raila Odinga kuhusiana na ubomoaji wa nyumba maeneo ya Kakamega na serikali, na vile vile tutakuleta taarifa ya michezo inayohusisha vijana chipukizi ambayo inaendelea nchini Kenya, tukimaanisha Sakafa chini ya umri wa miaka 18. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na taarifa hizi zinakujia moja kwa moja katika mtandao wetu wa kijamii Facebook na vile vile YouTube. Tuanze moja kwa moja na ni kuwa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amelaani ubomoaji wa nyumba huko Kakamega ili kupisha mpango wa nyumba ama ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Raila ambaye alizuru eneo hilo siku ya Ijumaa akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo, amesema ubomoaji huo ni kinyume cha sheria, na ni kwa sababu hiyo serikali ya kitaifa imekuwa ikifanya shughuli hiyo kinyume na ama imekuwa ikiendesha shughuli hiyo ya haramu. Pia Odinga vile vile Odinga aliongeza shughuli ya ukusanyaji ama usajili wa wanachama wapya wa chama cha ODM, na vile vile amedai kwamba matatizo ambayo Rais William Ruto anakumbana nayo kwa sasa ni kutokana na ghadhabu ambayo Ruto alipata baada ya kuiba kura ya Raila Odinga. Kuna mama mwingine pale mjane vile nyumba yake imebomolewa. Kuna moja nyumba alikuwa meya wa hapa Kakamega vile wamebomoa usiku yote. Na hiyo yote hii ardhi si ya serikali kuu. Na nimesikia ati amri imetoka kwa regional commission. I want to say here today, the provincial administration went with the previous constitution. The new constitution has no provision for a provincial administration. There's a nefarious act which they brought in to try to bring the national government down to the counties. Under the devolved system of government, the executive authority in the counties rests with the governor, not the so-called regional commissioner or county commissioner. These are relics of colonialism that we must remove away. And we will go to court to declare this so-called provincial administration unconstitutional. County commissioner has no powers to interfere with the governor. The so-called regional commissioner is completely legal. There are no regions in our governance structure. Regions, the provinces went with the old constitution. We no longer have Western region. We don't have a Western province. We don't have Nyanza province. We don't have Rift Valley province. Coast, Northeastern, Eastern, Nairobi. Those went with the old constitution. They are no provinces. Don't rename them regions and appoint people illegally to try to control and interfere with the lives of our people. The Shetani. This is an act of bestiality that has been meted against our people here of Kakamega. It is terrible that this should be happening under the administration of a government which came to power promising the people that is going to be a pro-people. Hustler, mama mboga, bodaboda, jua kali. Ilikuwa ni takataka yote. Niliambia nyinyi hii yote ilikuwa ni propaganda. Nasikia wengine wanasema ati sisi tunapewa vyeo. Hakuna cheo chochote sisi tunataka. Kwa sababu hao ndio walikuja na agenda ya vyeo. Iye prime cabinet secretary na hao. Official opposition leader ni hao. 2 deputy opposition leaders ni hao. Na sisi tunasema hiyo viti
wakitaka hiyo viti ikuwe hapa katika Kenya, katika structure yetu, paka tuende referendum. Hakuna mambo ingine, bushoti kati ya kupitia kwa bunge, kwa sababu hao ndio wanaongoza kule kwa bunge. Bunge wengi wamenunuliwa huko, wanapika kura nao. Nyinyi wa bunge, hii ripoti itakuja kwenu, na sisi tayari kupitia kwa party leader wetu tumetoa msimamo. Kabla uongee, ni vizuri usome hiyo report, ujue ni hiyo report inasema nini. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mkutano wa COP28 umeingia siku ya pili hii leo, ambapo viongozi wa mbalimbali kutoka mataifa na vile vile ama viongozi wa nchi, hao ni marais pamoja na pengine mawaziri wakuu, hii leo wamekuwa na fursa ya kutoa maoni yao katika mkutano huo wa COP28 maeneo ya Dubai, ambapo Rais William Ruto pamoja na mwenzake Rais Samia Suluhu wa Tanzania vile vile wamekuwa na misimamo mikali kuhusiana na mkutano huo wa kukabiliana na hali ya hewa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Samia Suluhu ametaja mambo mane kuwa ndiyo msimamo wa Tanzania katika mkutano wa COP28, ambayo ni fedha za ufadhili zizingatie athari za mabadiliko ya tabia nchi, mfuko wa pamoja wa majanga na maafa, matumizi ya nishati safi na jumuishi, na mjadala wa jinsia unaompa mwanamke kipaumbele. On our part, the United Republic of Tanzania, despite of our minimum emission contribution, we are doing our part. At this COP28, we seek to mobilize support for increased use of clean and affordable cooking fuels and technologies across Africa, especially for women. Our call is for all of us to play our part. Excellencies, honoring our commitments and advancing the pace of climate action is the solution to this scourge. As we seek to unite, act, and deliver here in Dubai, we must deliver on climate finance. Thanks for effecting the loss and damage fund. So let us now make the fund be accessible for developing countries, predictable, and of course, transparency should be the way of operation. Naye Rais William Ruto wa Kenya ametoa wito kwa kuanzishwa kwa mkataba mpya wa ufadhili wa kimataifa ambao unahakikisha hakuna nchi itakayolazimishwa kuchagua kati ya matarajio yake ya maendeleo na hatua muhimu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Katika matamshi yake kwenye mkutano wa COP28 unaoendelea huko Dubai, Ruto alisema tishio ambalo ni mabadiliko ya hali ya anga linaangamiza nchi bila kujali ukubwa au utajiri wao. This crisis must never be seen as a distant threat. It is here now, indiscriminately devastating nations regardless of their size or wealth, thereby reshaping our world in a profound, unprecedented and highly complicated ways. Mkutano wa COP28 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ulianza jana Alhamisi Novemba tarehe 30 mwaka huu na utafikia kilele Disemba tarehe 12 mwaka huu. Haya, naam, dunia inapoadhimisha siku ya ukimwi duniani, ni kwamba mila na desturi zilizopitwa na wakati zimetajwa kuwa sababu zinazochangia maambukizi ya virusi vya ukimwi, hususan baadhi ya wanaume ambao wanakosa kupashwa tohara, hali inayochangia maambukizi mapya. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi iliyofanyika wilaya ya Sengerema, mkuu wa wilaya hiyo Senyi Ng'ang'a amesema mkoa wa Mwanza una maambukizi ya juu zaidi katika taifa la Tanzania. Kutokana na utafiti uliofanyika na Tanzania HIV Indicators Survey kwa mwaka 2016-17,
Kiwango cha maambukizi ya ukimwi kitaifa kwa sasa ni 4.7, na kiwango cha maambukizi katika mkoa wetu wa Mwanza ni 7.2. Maambukizi ya kimkoa bado yapo juu, wote mnaona 4 na 7, unaona ya kwetu bado yako juu ukilinganisha na takwimu za kitaifa. Hii ni kwa sababu bado kuna mambo yanayochangia kasi ya maambukizi katika mkoa wetu kama vile mila na desturi zilizopitwa na wakati, pamoja na tabia hatarishi zilizopo katika mkoa wetu wa Mwanza, ambao sisi sote kwa pamoja tunatakiwa tuwashirikiane kuhakikisha tunapambana kuhakikisha tunatokomeza kabisa maambukizi ya ukimwi katika mkoa wetu. Serikali kwa kushirikiana na mashirika yasiyo kiserikali yameendelea na kampeni ya toa la kinga kwa wanaume 4929 na ugawaji wa kondom za kiume kwenye maeneo ya umma na yenye mikusanyiko, ambayo jumla ya kondom 1,768,000 za kiume zilisambazwa na za kike zipatazo 980 kwa ajili ya kuzuia maambukizi mapya ya VVU. Malengo hasa ni kuhakikisha wale waliopo tunaendelea kuyafubaza, lakini tunapunguza maambukizi mapya au tunaondoa kabisa. Haya, tuelekee tufanye taarifa ambao pengine ni ya kufurahisha kidogo, na ni kwamba waziri wa nchi ofisi ya rais mpango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema ripoti ya hali ya uchumi nchini Tanzania inaonyesha kwamba pato la wananchi yani GDP per capita imepanda kutoka dola za Marekani 399 ambayo ni takriban shilingi 323 ama laki 322 pesa za Tanzania mwaka 2000 hadi kufikia dola 1200 ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 2 pesa za Tanzania mwaka 2022. Kauli ya Profesa Kitila inakuja wakati ambapo hali ya kiuchumi kwa wananchi nchini Tanzania moja imekuwa ikilaumiwa, huku gharama ya maisha nayo ikizidi kuongezeka. La hayo yanayofuata mengine, lakini nataka nimueleze kwamba kuhusu utegemezi ni kwamba nchi yetu kwa kweli tangu mwaka 2010 bajeti yetu ya maendeleo zaidi ya 90% ni kutoka ndani. Kwa hivyo tofauti na nyuma kabisa kule ambapo bajeti ya maendeleo karibu 60% ilikuwa inategemea kutoka nje, kwa sasa ndio maana kuingia uchumi wa kati kwa kiasi kwa bajeti ya maendeleo inafadhiliwa kutoka fedha za ndani, na tutaonyesha kwa kina kwa hesabu katika miaka yote hii trend imekuwaje. Hili swala la matumizi ya serikali ni swali zuri, lakini ukweli ni kwamba tumeendelea kama serikali kubana matumizi. Sasa hili swala la matumizi ya magari peke yake nadhani kwa Tanzania kwa sasa na huko mbele tutatoa takwimu, magari yamebaki kwa viongozi wa juu. Maafisa wetu wa chini wengi wanatumia magari yao, na nadhani kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliainisha katika bajeti ambayo ilipita, hatua ambazo serikali inazichukua kuhakikisha kwamba tunabana matumizi, kuhakikisha kwamba viongozi kama ulivyosema hatuonyeshi maisha hayo unayosema ya anasa, lakini ukweli ni kwamba serikali yetu imeendelea kubana matumizi kwa kiasi kikubwa sana. Maendeleo yana sura mbili, sura ya kitakwimu na sura ya hali halisi, lakini takwimu nyingi zina reflect uhalisia. Kwa mfano, tukisema tumepunguza vifo vya akina mama wanaojifungua kutoka vifo 760 katika kila vizazi 100 kwenda vifo 104, hiyo sio takwimu tu, ni uhalisia katika maisha ya akina mama. Na kwa nyinyi ni waandishi wa habari, njia mojawapo ya kutathmini takwimu ni kwenda sasa kuongea na akina mama wenyewe wanaotumia huduma za afya. Pato la Mtanzania mmoja kwa maana GDP per capita income limeongezeka kutoka dola za Kimarekani wakati huo 399.5 ambao wakati huo ni sawa na shilingi 322,597 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani 1,200, yani shilingi milioni 2,880 mwaka 2022. Tanzania imefikia
asilimia 124 ya kujitosheleza kwa chakula, na lengo letu ilikuwa tufikie asilimia 140. Kwa hivyo Tanzania kwa maana ya kujitosheleza kwa chakula kwa kweli tunakwenda vizuri, na ndio maana katika miaka hivi karibuni usikii tena wilaya zikiripoti kuhusu habari ya njaa. Kwa hiyo pia ni fanikio ambalo tumelipata. Haya, tusonge mbele, na ni kwamba mhubiri mwenye dini ya itikadi Bwana Mackenzie siku ya Ijumaa, yani hii leo, alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela na mahakama ya Malindi kwa kosa la kuendesha studio ya kurekodi filamu bila leseni halali. Mahakama hiyo pia ilimhukumu Bwana Mackenzie kwa miezi 6 zaidi kwa kumiliki na kuonyesha filamu kwenye runinga ya Times TV bila leseni ya uendeshaji shughuli hiyo. Mackenzie kwa sasa anazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa kwa kosa mengine, ikiwa ni pamoja na kifo cha zaidi ya watu 429 maeneo ya Shakahola. In light of the foregoing, I do consider that the accused person is 50 years of age, his remorsefulness, and the fact that he indeed learnt his lesson and closed down shop and relocated, thus does not operate and run the said Good News International Church, and that he sold off his TV station. I also consider the length of time taken for this case to be concluded, the resources that may have been resulting thereof, that he is a family man, and they depend him on their source of livelihood. I'm also cognizant of the accused's diligent attendance to court. All the foregoing are insofar as mitigating circumstances are concerned. In respect to the charge of possession and exhibition, the defense counsel in mitigation stated that the accused had been charged with a similar offense, thereby making him a repeat offender. That, however, the said offense may not have been intentional. This cannot be the case, for once the accused person had been charged, that was information enough to him that he was running against the law, and he ought to have refrained from the same, and not to call for deterrence from the court. As such, he knowingly reoffended. In addition, indeed it is true that the long-haul effects on the viewers of the unauthorized content are grave and have tumultuous effects in the long run. In light of the foregoing, in respect to count 2, I hereby sentence the accused person to 12 months imprisonment, while in respect to count 3, the accused person's explanation of not knowing the need for a license from the Film Classification Board, having obtained a broadcasting one, is a reasonable, though not entirely acceptable, as ignorance of the law is no defense, hence the resulting conviction. And in light of the same, I sentence the accused to 6 months imprisonment. The sentences shall run concurrently. The accusations that are raised, where that information is obtained and how, I will urge you Haya, tuingilie taarifa kuhusiana na mapigano ya Hamas maeneo ya Gaza pamoja na wanajeshi wa Israeli, na ni kwamba wiki moja tu baada ya kusitishwa kwa mapigano ili kuwezesha shughuli ya kuachilia mateka huru, mapigano yamerejea tena maeneo ya Gaza, ambapo kati ya Israeli na Hamas, ambapo siku ya leo pekee vifo 9 vimeweza kuripotiwa kutokana na mapigano hayo. Mapigano yameanza tena Gaza Ijumaa baada ya kumalizika kwa mapatano ya wiki moja kati ya Israel na Hamas, huko vifo vya kwanza viliripotiwa dakika chache baadaye, kulingana na maafisa wa afya katika eneo la Palestine. Jeshi la Israel limesema ndege za kivita kwa sasa zinashambulia maeneo ya Hamas katika ukanda wa Gaza,
na waandishi wanaripoti mashambulizi ya anga kaskazini na kusini mwa eneo hilo. Marwa Alhams, mkurugenzi wa hospitali ya Al-Najjar huko Rafa, kusini mwa Gaza, ambapo Wapalestina wengi walikimbilia baada ya kuambiwa na Israel waondoke kaskazini mwa eneo hilo, amesema mashambulizi yameua takriban watu 9 katika mji huo, wakiwemo watoto 4. Kwingineko, watoto 2 waliuawa katika mashambulizi ya anga katika mji wa Gaza, alisema Fidel Naim, daktari katika hospitali ya Al-Ahli mjini humo. Mapambano yalianza tena muda mfupi baada ya jeshi la Israel kusema kuwa limenasa roketi iliyorushwa kutoka Gaza, ikiwa ni ya kwanza kutoka eneo hilo tangu kombora liliporushwa dakika chache kabla ya kuanza kwa mapatano hayo Novemba 24. Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ilisema mapigano yameanza tena baada ya Hamas kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Haya, nchini DRC wagombea mbalimbali katika uchaguzi wa mwezi huu, yani tarehe 20 Disemba, wameelekeza kampeni zao katika eneo la mashariki linalokabiliwa na utovu wa usalama kama njia mojawapo ya kusaka uungwaji mkono ya kuwa rais katika taifa hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kuwa na utajiri wa madini, nchi hiyo ya Afrika ya Kati imekuwa ikikabiliwa na utovu wa usalama, ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya afisi za serikali. Japokuwa sehemu kubwa ya taifa hilo imerejelea hali ya utulivu mdogo baada ya matukio mawili makubwa ya mapigano kati ya miaka ya 1990 na 2000, makundi ya watu wenye silaha na waasi yamekuwa yakitekeleza mashambulizi mashariki mwa taifa hilo, jirani na nchi za Uganda, Rwanda na Burundi. Suala la utovu wa usalama limekuwa likitawala hotuba za wagombea hawa, haswa wanapozuru mashariki mwa nchi hiyo kuuza sera zao. Kwa miaka 30, miji ya Bukavu, Bunia, Butembo, Beni, Goma na Oicha imekuwa ikikabiliwa na machafuko. Karibia raia milioni 44 kati ya idadi ya karibu watu milioni 100 wamesajiliwa kushiriki katika uchaguzi huo wa tarehe 20 ya mwezi huu wa Disemba. Kando na uchaguzi wa urais, raia wa DRC pia wanawachagua viongozi wapya katika nyadhifa mbalimbali katika wilaya na mitaa. Haya, tuelekee Guinea-Bissau, na ni kwamba makabiliano makali ya risasi yameshuhudiwa katika mji mkuu wa Guinea-Bissau mapema Ijumaa asubuhi baada ya walinzi wa vikosi maalum walipokwenda kuwatoa kizuizini waziri na kiongozi wa ngazi ya juu serikalini katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Makabiliano makali ya risasi yameripotiwa katika mji mkuu wa Guinea-Bissau mapema Ijumaa asubuhi baada ya walinzi wa vikosi maalum walipokwenda kuwatoa kizuizini waziri na kiongozi wa ngazi ya juu serikalini. Walinzi hao wa kitaifa waliwachukua maafisa hao kabla ya kurejea kambini kusini mwa mji mkuu. Vikosi maalum viliingilia kati baada ya mazungumzo ya kuacha huru kukwama na kuishia kutokea kwa makabiliano ya risasi. Kiongozi wa kundi wa wanajeshi waliokuwa wakijaribu kuwaachilia watu hao wawili sasa wanashikiliwa na jeshi na hali imedhibitiwa. Waziri wa fedha Suleiman Said na katibu wa hazina kuu ya serikali Antonio Monteiro walikuwa wamezuiliwa, huku kukiwa na uchunguzi wa madai ya kutolewa kwa dola milioni 10 ya fedha za serikali kwa njia isiyo ya kawaida.
walihojiwa Alhamisi alasiri na uchunguzi kuanzishwa dhidi yao kubaini malipo kwa kampuni 11 yalivyofikiwa. Katika kikao cha bunge siku ya Jumatatu, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo alidai kuwa wamiliki wa kampuni hizo walikuwa karibu na viongozi wa muungano unaotawala nchini humo. Na michezoni ni kwamba timu ya chipukizi ya Kenya pamoja na wale kutoka Rwanda wamefuzu katika ya nusu fainali ya michuano ya Sakafa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Kenya ilitandika Somalia bao 4-1 na Rwanda ikaitandika Sudan mabao 3-0. Hapo kesho itakuwa ni zamu ya Tanzania, chipukizi kutoka Tanzania pamoja na wenzao majirani wa Zanzibar ambao watakuwa kichuana kutafuta nafasi ya kuelekea nusu fainali ya michuano ya Sakafa. Kariuki anaipembeleza kwake Omondi, Tyron Kariuki Junior, Louis Ngavi, Adrian Kibe jaribu kuchekesha moja, Kibe anapigwa kiato, anakuja lolo baada ya kazi nzuri ya Tyron Kariuki, kazi nzuri yake. Na mtazamaji, ni haya tu tuliweza kuandalia jioni ya leo. Kwa mengi zaidi, kama kawaida, unaweza fuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram, na vile vile mtandao wa X zamani ikiitwa Twitter. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe. Uwe na weekendi ya kufana. Kwaheri kwa sasa.